Bea amejam kwa nini? Umemjamisha. Juu si kuosha vyombo. Nyumba inafaa kuwa chafu ukiwa. Akikata hiyo shida yake kwa zio nyumba yake. Mimi nikunukishie kitunguu, alafu uache nyumba ikiwa hivyo. Nilikulazimisha. Ai, walai unapika walai. Yaani unasema hadi maji unanipelekea kwa bavu. Siwezi expect mse mwingine atoke tu na huko akuja pike chali yangu. Na mtaachana. Wewe ndio kusema.